tumesimama naye pamoja. Mara mbili tumesimama naye pamoja. Tukipigana na tujashindwa. Kila mara kwa mara tumekuwa tunanyang'anywa tu. Yeye amesimama na mizizi kidete. Hata mara hiyo ya mwisho hakuchaguliwa kama mgombea mwenza na yangu, lakini alibaki na sisi. Alibaki na sisi. Jamaa ana moyo. Jamaa ana ukakamavu. Jamaa ni mtu ambaye unaweza kumwamini. Yeye ni mtu mwaminifu. Yeye tena ni mtu Mkristo. Yeye ni mtu ana tabia ya ungwana. Ana upendo. Ana upendo kabisa. Juzi nilisikia kama Ruto alikuwa pandeji nasema to, mimi najua baba hata simama. Sasa mimi nitakuwa na Kalonzo tu. Anaongea juu ya Kalonzo kama Kalonzo ni kama yeye. Kalonzo ameshinda bwana Ruto mara 10. Yeye ni mtu mwaminifu. Yeye ni mtu mwaminifu. Anataka kutagawanya sisi. Baba na Kalonzo sijui baba atasimama, sijui nani atasimama. Miongoni wetu hapa mtu atasimama. Sawa sawa. Yeye anafikiri yeye ni mrefu zaidi. Tutamwonyesha ati yeye hajui. Sawa sawa. Sisi tutasimama kidete na ndugu Kalonzo Musyoka.